Yaani umeniteketeza. Naomba nilikupenda bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu, nikajenga ndoto juu ya jua, lakini mwanga wako ulikuwa kivuli tu. Ulinipamba kwa maneno matamu, ukanita malaika kila siku, lakini nyuma ya pazia ulikuwa moto unachoma utulivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Ulinichoma bila huruma, na sasa naema kwenye majivu. Penzi lako ni kiberiti. Uliniambia nitulie, nikavua silaha zote kwa ajili yako, lakini ulijua unavyochoma, na bado ulinitia kwenye moto huo. Sikuamini unaweza kuwa baridi kati ya joto la maneno yako, lakini nimejifunza kwa majeraha, si kila anayekupenda na kutakia mema. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Ulinichoma bila huruma, na sasa naema kwenye majivu. Penzi lako ni kiberiti, kwa sauti ya maumivu ya kweli. Sioni tena thamani ya machozi. afadhali bosi, tumekutana. Hem, tulia kwanza. Mbona pressure nyingi? Kuna nini? Tulikuwa tunakimbizwa na askari. Nahisi dogo amekamatwa. What? Mbona umekaa peke yako hapa, alafu nikiangalia mazingira sio salama kabisa? Una changamoto gani? Hapana dada, nimepumzika. Sawa, lakini sio kwa mazingira kama haya. Hali yako wewe ni mtoto wa kike. Mimi nilikuwa nafikiri ni vyema zaidi ungeweza kusogea hata huko mbele ambapo kuna watu wengine tukajiunga pamoja, tofauti na wewe kukaa hapa. Yaani kakaangu, hapa nilipo mama niko sawa, sababu kwa matatizo nilionayo, hiyo sehemu nzuri ya kukaa mimi nikatuliza mawazo yangu sioni. Kwa popote nitakapokaa naona ni sawa. Unaweza kuniambia labda ni muziki gani ambacho kinachokuchanganya zaidi? Yaani hapa kuna mtu nilikuwa namtafuta, nishatembea mpaka basi sijafanikiwa kumuona. Kwa hiyo yani nimechoka akili mpaka mwili, ndio maana naona nimekaa hapa. Ni nani huyo? Huyu hapa, sio unaweza unamjua. Ngeni sana kutoka. Sijai kumwona. Simfahamu. Haya sawa. Ila kwa ushauri wangu dadangu, sawa? Wewe ni mtoto wa kike na haya mazingira sio salama kabisa.
Kwa nilikuwa nafikiri kama umechoka una mawazo, ingekuwa ni vyema zaidi ungeenda nyumbani ukapumzika. Sawa? Sawa. Mimi nilikuwa ni mpitaji tu. Wacha nifike nyumbani. Okay, sawa, wewe unajua. Kaka, samani. Picha again. Are you saying? Nahisi atakuwa amekamatwa. Acha pumbavu dogo. Unasikia unachokiongea? Unasikia unachokiongea? Kwa tunakimbizwa na askari. Alivyoona mimi sina begi akamfuata mwenye begi. Wewe. Unakuwa wazembe kiasi hicho dogo. Ule mzigo kumbuka ulikuwa wa mamilioni ule. Tamwambia nini mimi bosi? Tamjibu nini? Unataka kumaanisha dogo kakamatwa na mzigo? Nahisi amekamatwa. Kwa jinsi tulivyokuwa tunakimbizwa. Amekamatwa. Na niliwaambia muwe makini. Mbona hivyo? Mbona mnaniangusha? Sasa nini? Tushafika mazingira yenyewe hapa amepoa. Leta mzigo wetu tukague. Mzigo hapo. Kwa hapa bosi akija tumwambie shilingi. Usikia mwanangu. Hapa bosi akija tunamwambia shilingi ngapi? 60 hapa. Sema hiyo. Ngoja tusikilize. Bosi. Vipi? Hakika. Wewe. Haya mazingira mnayaamini? Haya mazingira yote hakika. Usalama umeenea. Sawa. Mzigo kwa? Mzigo wapo. Nimeuona. Funge huo. Shingapi? Hapo wetu pesa 60. 60? Sikilizeni. Mimi nawapa 20. Mwanangu mzigo wote utuge 20,000. Ongeza peji. Angalau watatu. Oya. Mimi sina mambo mengi wana. Sawa. Naongea 20. Kama kawaida wanangu. Mimi mambo yangu hayapoi. Yaani netinta tantalantu.
Kuna issue. Kuna mzigo nitakuwa ende Arusha mwanangu. Nasikia sasa mwanangu. Hiyo kazi niachie mimi, naiweza. Sawa. Lakini sasa utakiwa kaenda huo mzigo, utakiwa kaenda na msela. Tukwenda na mshamba ili wasimshtukie mapema. Vipi? Huyu hakika. Unaweza? Mchukuliaje? Sema ushalo sana. Watamshtukia mapema. Sasa njoo saa 9 mchana. Kwenye mazingira yangu. Haina neno. Sawa. Kuelekeza. Oya wanangu, twenda kuachana nayo mambo ya biashara ndogo ndogo. Twenda kwenye madili makubwa. Au sio? Unaenda kwenye madili makubwa. Acheni mieyusho. Ulizeni. Au sio? Poa. Haipoi. Tinta? Tantalantu. Dogo, nini kinachoendelea? Sikia. Yaani hakuna vijana niliokuwa wanaamini kama nyie. Sister, nimeshakwambia huyo mtu lakini mimi simfahamu. Hapana kakaangu. Na shida nyingine tofauti na hiyo unayofikiria wewe. Samani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako, ila siku zote huwa wanasema ficha maradhi kifo kinamumbua. Acha niwe mkweli tu kakaangu, huyu nilokuonesha ni kaka yangu. Kwa nilikuwa namtafuta sababu nilikuwa na shida, maana pale napoishi kodi imeisha na baba mwenye nyumba kaniambia mwisho kesho, na hapa sina hela, sina kazi. Huyu kakaangu nilikuwa nategemea atanisaidia, ndio hivyo sijamuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba kakaangu kama labda kutakuwa na kazi huko nisaidie, basi nifanye angalau, japokuwa jua limeshaenda. Kesho nikiamka asubuhi nije nifanye nipate kodi ya watu. Sasa hata unaposema kwamba kazi, hata kama nikisema nakupa kazi, mimi nakupa kazi gani? Mimi niko nafikiri nitakusaidia kitu kimoja, sawa? Nitakupatia hiyo hela ya kodi. Yeah, kwani pale nyumbani unapoishi kodi unalipa shilingi? Kakaangu, nalipa 50,000 kwa mwezi, na hapa nadaiwa miezi 3. Okay, sawa. Lakini kitu kingine cha kushauri, wakati mwingine usio naamini watu, sawa? Asante kakaangu, barikiwe sana. Yaani Mungu akutangulie ulipotoa, kuongezea, kuzidishia. Yaani uendelee kuwa na roho ya wema hivyo hivyo kakaangu. Usijali dada, kuwa na amani. Nyanyuka tu, hata usio na shida, nyanyuka kuwa na amani. Asante. Usijali. Hapo kitu cha kufanya, sawa? Hiyo wewe nenda katatue matatizo yako. Uweke kabisa kila kitu kiwe sawa. Sipendi kabisa nije nikukute katika hali kama hii. Sawa? Labda pia ningependa kukutana na wewe wakati mwingine tena tofauti na hapa. Kubadilishana mawasiliano. Sawa.
Ukisevu unaitwa Bahati. Okay, sawa. Nitakucheki, utasevu Peter. Basi sawa, mimi nilikuwa na hitaji tu, kwa hiyo wacha nifike nyumbani. Bye. Nini sasa? Oya, dogo, mbona mnataka kuipoza ile tita tantalantu mwanangu? Mbona mnaniboa? Dogo, mnanikata. Tongea nini mimi kwa bosi? Oya. Otea. Ondoka. Otea.